ukichange wiper nilikuja. The first day when you likoliwa love. Then you lied to me, you came to the garage. Love was it on yang hapa watu marriage works na sindio vitu una do hapana. Azin. Jesus. Hoping you're doing well. It's the Jesus family here, and we're back again with a very interesting video. Kama kawaida. And guys, the reason we're whispering is that we are about to prank someone. So I know most of the people look at us and they're like, oh, watu wako sanangi. So sahi tunaenda kuprank. He's a mechanic. So guys, this is it. I've known about this place called Savisas. It's an amazing garage for big machines. Yeah. It's on Ojijo Road, just next to Ile Petrol Station, ilikuwa Kobil. Yeah. So what we are doing, we are just changing the coolant. So we thought, huyu mtu anakaa prankika. Let's prank the guy. I know. His name is Ernest. So Ernest, they are about to prank you. Yeah. So, nimeambia kabi, let's prank Ernest. Nikaa tumekosana. Yeah. So we argue. I'm just trying to think of why I should be arguing with kabi. Yani, I don't know. Like, I think I'm going to. Tusemee, sema. Uyo mdem ni nani? Ukujadi na simu yangu. Love, who is this girl? Love, utaharibu prank. Ebu sema. Love, someone is calling. Someone is calling. Unakuja na demu mesema mtaendelea kuongea na love honestly. Nimeshinda hapa kwa gari because I can't even stand you. I'm tired of pretending. Yes, I can't even leave you to go to a garage alone. I have to bring you here because I know tabia zako. Zimeoza. I love. Oh, guys. No, miss any mali love. Wacha jokes bana. Wacha kuniletea hasira. Wewe unacheza ni kama umepatikana. Unataka kunileta ndani nitunyamaze. Hebu tell us in the comments. Mtu useme nini? So guys, it's about to go down. So nafaa kugoja ujasema how, what do I say? So niko like, love, who's this girl? Akati mbona anafanya hivi kari acting? Like, love, mbona bado unaongeleshana na Udem? I thought you stopped talking to her. Yani, I can't even leave you to come to a garage alone because na jota biaza kwa zimeoza. Oh my God, I mean sitaki kuambiwa hivyo. Lazima zioze. Amemaliza, so we have to finish. Lazima iran kwa system. Iran kwa system? Neza zima kidogo? Kwanda kwa uende, kunaza pika tu sile. Ebu ningojea hapo kiasi, kuna kitu tunadiscuss hapa kidogo. Sawa. Hapa tu neza ngojea. Sawa. Timing love. Nataka akuje nimwambie mzee sasa hapa niko na ka issue. Milia ameona sijui phone call ya dem fulani. Na ananiletea noma, what do I do? Smile love. Sivinga mimi. Nimwambie kuna ka issue. Kuna ka issue. So nimuite hapa nimwambie bro hebu kidogo. Aya, sawa, let's just do it. Sawa, so utende wanze kumulia. Nitenda ni muambie, wanze anasema it is juni likuwa hapa garage na dem flani. Mi hakuna dem nimesha isi, mi nime kutemze nye nime kuja hapa. Uyo dem ni wa Parklands. Uyo dem ni wa Parklands. Zile time nime kuja hapa, si tumekuja na mili. Hata wewe unajua. But love, unapenda kuja hapa sana. Guys, are you ready? Let's do this, guys. So guys, we are trying to fix the camera venye hata yona. So tunajua ju camera gari kona tint akiwa nje hata ona camera. Hey, so ngoja nataka kujua camera hiyo nyingine niiweke wapi. Unataka kutuomba ka nje lao. Ndio ule anaonekana. Anaonekana guys, can you see? Unarecord sound, wewe ndio unarecord. Na anta record sound na hiyo. Na mimi. Si tuta record sound moja. Nasema niweke wapi phone hiyo nyingine? Aya, wacha niende niweke pale, sawa? Hey, love, ataona. Hawezi. Hey, guys. So, guys, mumekuwa mkiitisha pranks. Here they are. So, I hope this prank is going to turn out amazing. By the way, guys, if you've not subscribed, you need to subscribe. And if you watch this video and you like video, Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Video. Wow.
maybe ametoka nje ameenda ku set up the camera. Sijui anasema anataka kuweka camera nje wapi. So I don't even know. So guys, if you've not subscribed, subscribe to my sister's family. And guys, let's do this. Pranks coming your way because we made these pranks. Let's not talk about it. Twende, twende. Dula. I just talk. Anza ku record. Nenda, nenda love. So, mani confirm kain. Acha ni simame pale to confirm. So anyway. Huh? Oh, ini gani? Ini ile lock. Oh, lock. Eh. Kama hii gari ingekuwa muhimu ingetembea kidogo. Eh? Hebu ningefanyaje? Ingekuwa muhimu ingefika hata kama nilikuwa na yellow. Unajua niko na kaishu kidogo. Mili ameanza. Kuna nini anani? Naleta za ovyo kiasi. Ah, dai. Ni ni ufala tu, like kuna dem fulani hapo alikuwa na Nicole. Mm. Sasa yeye ana believe ni kama sijui ni dem gani hapo. Mm. Sasa anajaribu kumuelezea. Sio hivyo, sasa ananiambia ni hivyo. Mm. Ndio nataka tu nini, ndio sasa nilikuwa nakwambia hata mcheze chini kwa. Sasa anaenda kutoka anasema sijui tuongee nini. Mm. Si kama ako ndani hapo. Anajificha ficha hapo hivyo kiasi. Mm. So nimwambia kwanza come tu tufanye hiyo ni mimi. Kidogo sasa ni ama akama tuje hapa ndio naweza tumoka na mambo hapa. Wewe uende na gari. Kama ndio pia ni na karafu ndo baba hapa pia tusikie vile venye iko. Zuri zuri. Hiyo kiasi. Ule mse na ile kamera. So love na waste time. Bono, ule mse mwingine wakara jana shinda kinembe isi mwini yako. Kuja, toka wacho ujinga. Honest, eh, kuja harakisha. Kwa ukiona nikionga tu na hivi ukioke. Mini fikiri utafikiri uto. Singwa nimeweka pale chini. I think I'm gonna go. Hati uvala lao. Haki nimeshinda pa nikicheka kundari, yani. Unajua issue ni gani? Ananiambia gari inafaa kuendeshwa. Kaa mtu, haraka haraka. Masami, benye nimeambia, umeambia acha. Nimwambia oh sijui kuna dem fulani nini. Awacha ufala, awacha kucheka. Sina nadi ule msee, I think ametuma achukue hiyo simu. Ako like, hii simu ni ya nani? Aleta bika pali. Ah. Ah, unachekesha. Ah. Ule mwachana na juu. Mimi nalimu. Cha tu ikae hapo ipoe. Ule msee ndio ameona simu. Niko nimeiweka chini, hiyo ni kamera tu. Ako kwa ile room. Sawa. Unajua lazima nikaenka tu na argue nikikuongelesha. Ukuje useme, wacha, sisi tuna discuss. Utaanza chini alafu tupande, sawa? Wacha ujinga lao, kama tunafanya, tufanye. Tunadu. So ana niko anasemaje anadai alikuwa anasema kama tunaweza kwanza tungoje kidogo. Mhm. Tusikizane kiasi ndio nini ama alternative ndio ningekupatia hapo coolant. Mhm. Nini waruhusu kwenda kufungua hapo pia ikitop up kuzunguka nayo. Mhm. Unajua inaanza ina decrease. Mm. So hapo unaweza top up kidogo. Unaweza top up kidogo. Kuja tu nini. Mimi nilikuwa na kushow unajua songa hivi nakwambiaje mimi si eti nini honest zile time nimekuja hapa si nimekuja peke yangu mimi. Mm. Ala ama zile time hata tumekuja si yeye amekuwa. Mm. That's what I'm trying to tell you.
No, unajua the issue is... Nani amekasirika? Juu onekane ukiwa sawa. What's up? So, kuna huyu dem flani, kabia amekuwa kenta tu. Anaishi Parklands. So the moment mimi nilisikia hii nini kwa Parklands, nga feel tu at a scope safe. Ara sitakangia kwa mizi sites. So unaona honest, kila time tukikam garage Milia na insist, lazima tuende na wewe, lazima tuende na wewe. Because love siwezi kutrust in. No, hakuna dem hapa. Ati hadi nilikuja mimi, nilikuja na dem mimi. Sini wewe tu, si hata ile style zote. Love, there's this day, ulikuja kwa hii garage peke yako. Hakuna, sijawahi. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Never. Hata honest, honest kuna kwa siku alikuwa amekuja hapa peke yake. Nakumbuka kuna siku ulikuja hapa peke yako. Sijawahi kuja peke yangu, mimi nakwambia. Baadaye hajakuja. Alikuja jioni ile, mlikuwa na yeye. Tulikuja na yeye jioni ile siku. Eh, ile siku juzi yenye tumetoka hapa. Tumekuja hapa yeye tukichange wiper nilikuja. The first day when you likoliwa love. Then you lied to me, you came to the garage. No, I didn't come to the garage. The first day, uliuliza on Instagram and then you were given a number. You're called by your friend, sijui nani. Pato. Yeah. Why did you say ulikuja garage na kuwa amekuja garage? No, nilikuwa. Basi nani, honest anasema kweli, he didn't come to the garage. So then he's lying. Sema kimeumana! Kimeumana! Kutia ngadu peke yake, ile kuota ino. Wacha hata nikulete, bulishi. Acha nilete, hiyo ki. Prank is still ongoing. I want to zoom in kidogo ndio labda muone vizuri zaidi. Haya, acha tuende mbele. Haya, rejea kidogo. Sasa mbona unaliangalia hata hii day ndio hiyo day unasema and it is on that mimi hata hiyo time tuko hata tumemeet na honest. Sasa unalia kwa nini? Honestly, hebu kidogo tu kuja tu la. Don't cry. Love is dangenyanga hapa watu marriage works na hizo ndio vitu la tu hapana. Azin buka kidogo. No, honest, amesema kuwa hiyo siku yako hakuna siku ulikuja hapa, it's a lie. What do you mean? Honest, amesema ni uongo. No, mi ile siku nimesema ile siku zote baadaye nani amekaa na yeye. Sini hivyo. Yote unaweza angalia. Si mko na hata CCTV huko ama? Unaweza hata angalia kwa CCTV. No, mbona unashindwa kitu tena wewe? Buka. Hapa ndani unajua sasa hapa pia ikai poa. Unaambia watu hapa marriage works nini wachana mimi. Kuja, unajua ikai poa hapa nje. So then you lied to me na mbona umetoka kumwongelesha leo? Hai. So every time you come here you need to call her. You need to call her. Hebu kam. Mbona naye? Kam. Mbona bonga na hiyo dem leo? Siwache ndio nilete call log yangu. Kameshika. Akila wewe ni serious mko unalia unalia. Koja, what do I do? I don't know. Endo ongeshane. Bruno. Sini huo. Akimeni mko kuna makamani. Kama ni shtua. Eh, lazima tu tuenda. Gai gai. Mshenzi. Honest. Hey madam ameleta noma, so niko nafikiria maybe tu tunaweza muongelesha pamoja. At least tu cause mimi najaribu kumu explain hiyo story ya Miss Elewi hiyo. Miss Jaika, Jaika ameti peke yangu. Tena hiyo ni story gani tena? Hii ni mara tatu. Yeah. So love, unaniona? Sijui kama hata ananiona kama Juye anasema hataki kusikia. No, what I'm saying, unajua sasa hapa tunaweza ongea tu kama watu machua. Like tu unajua. Ndio rani asisikie mbaya. Asisikie kwenyewe gati na kama garage. Unaona vile tumekutibu. Kulanti kwa sawa.
mimi sina shida na kazi yenu. Me at all. Actually, I complain kuhusu kazi yenu. I'm complaining about his behavior. But who dem kwa nini mgani? Hata ukiangalia nini? Amepiga, amekukol. Love, huu ni Brian, huu ni Alex Marenge. It's not a girl. Na siwezi save mtu eti ati jina yenye sio hiyo. John Talma. Jo? John Talma. No, hiyo ni story ya Biz. Hata naweza kuonyesha email zake hapo. But love, you keep changing the name of that number. Which number? You keep changing. No. It's a prank! All of you have been pranked! But anyway, guys, let me just introduce you to Ernest. Ernest is one of the people here at Services. Yes. They take care of your car, especially your German machines. Yes, yes. Nimekuja tu kumjua juzi. Alafu mimi ndio amekuja na hiyo idea sasa. I'm not part of it. You've been pranked, my brother. Yeah, yeah. Hey. So I guys, that one was very serious. So guys, this is it. This place is on Ojijo Road, just next to Kobil. It's now Rubies. Yes. Ukipita tu Rubies hivi, ukuje wanakujengea mashini zako, ma Mercedes, yes, ma Audi. This is your guy, and that's their number. Yes. Support kwa sababu ya Kenya tumemfanyia leo. Yes, yes. I was listening to myself and nasema, what has really happened? Kwani ni shetani mgani tena ametembea? And the way tumekuwa poa, tumegari, tumeshughulikia, mambo yameingia na poa. Coolant iko sawa. So mimi hata nimeenda nikakaa pale chini nikasema wenyewe juu tunasikia kuingilia mambo ya watu wawili si vizuri. Mimi nimeenda nikanyamaza pale nakojea kama kuna kitu hata itaulizwa yenyeweza ku-explain, mimi niseme. But I was very sorry. Niko na shangaa. Yaani shetani ashindwe. Kutoka tumepatana Parkland senya udem nasikia ni wa Parkland kwani. Lakini nani aliona kamera mara ya kwanza pale akaniambia huyo jamaa mwingine na venye uliona hiyo simu hapo chini ulifikiriaje? Bana nilidhani mara ya kwanza umeiangusha. Alafu all of a sudden nikiwa kwa gari nyingine naona ile simu bado iko pale pale. Then nashangaa nilikuonesha hiyo simu ukachukua and then bado ndio hiyo hapo. Inafanya nini hapo? Ukashuku. Nikashuku. Sababu ambia jina yako baze. Baze, mi naitwa Mobutu. Mobutu. Nime specialize na Germany peke yake. VW na Audi. No, ndio comp hapo. VW na Audi. VW, Audi. This is your guy. I'm telling you, Services have the best service. Na manze, thanks kwa kutochoma. Kwa rada, singe seti. Aunge seti. Singe seti. Sawa. Kuna kamera nikuwa nimeka pale. I'm shika. Tuna chukonge. I'm like, what?
Acha ni muende serviette. Kebe namba. Kisi pole pole. Kebe happened 2 minutes na joto kicheka. So tuko tunacheka tu vizuri tena na shanga what's happening. So anyway guys, the people at services have just been pranked by the word Jesus family here. For your car, just come, they'll give you good service. Umeona venye hata sisi wanatu. So guys, mnataka tufanye nini? Mnaona tuongee nini? They are good people. Good, nice. Good nice, job. Nice. Love. And the Oscar goes to Mini Jesus. Oscar winner. Hey, Abo. Hey, but you know what's your boy. So anyway, guys, big shout out to Ernest. Hey, Billy. Billy, that one was strong. Yeah, but I know you're just confused. Well, you're going to change that. Do I have the correct words to advise someone if you say me at it? Can you put on your picture charging? Anyway, guys, today's post notification shout out goes to, okay, number one, services for, you know, being the best in, you know, taking care of our car. And to Ernest, yeah. And to Marriott. Yeah. Marriott, thank you so much, guys. And thank you for supporting us. Manzi Asante, and God bless you. What do you say, my love? Baraka, man!